Na mumi wa kiana mwenye roho yangu inatamani mimi na kuana dawa moja tu ni ya kujisirikisha na mimi navimbisha sura wangisi Mungu anipatia sura potia dibabangu kama unataka olewa na bwana usiolewe na bwana wa kiana. Bwana wa kiana anakuwa ni hali ya kisafiri, unaweza kuwa nakumbuka atakutana na vijana wawili wa kampeni. Olewa na bwana mwenye kuna hii sura ya ushindi. Mwanamke akiniona anaona tu kama hivyo ananiandika kwa danger demo. Sura ya kazi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema unataka kuishi tena unasema ndio. Unataka kuishi tena? Ndio. Maisha ya amani na salama? Ndio. Unataka kuishi tena? Ndio. Maisha ya abundance? Ndio. Mdogo wangu, ukitaka maisha ambayo wanaita maisha ya amani na salama, siri ni moja. Na mimi namaliza mahubiri. Kitabu cha Mezali sura 3 mstari wa kwanza. Mezali maana yake nini? Mu Fransai wanaisema ni proverbe. Proverbe manake ni kitabu ambao kuna kitu ambao wanakulomba ukiifanya na wewe batakujibia. For example, hawezi pata mimba bila pata mtoto bila mimba.